Chinese wakoleta kwa kachuma kutoka Mombasa mpaka mali ingina tunaitwa dry pot. Kwa hende yo dry pot na nyonga siku ya wapishwa. Ya tatu ndiyo hii. Kuni ya moja bangi ile 50 kg ni $3.2 million. Mambo ya kupanda miti, hapana, mambo ya kupanda miwa yote ni kitu ya pasi, tunakataa hiyo. Nzoia sugar plant, Nzoia sugar. Hiyo kainji ni kenye kako hapo wa Chinese wachukua waende na? Nayo! Hiyo itakuwa ni store ya pa? Bali! Kuna mahali inaitwa nuclear. Tumedanganywa. Wamekuja hapa na milioni hapo. Wakaenda pan paper wakasema ati tunafungua. Kumbe naenda kuweka wahindi huko na ile sukari ambayo iko imported wanasema made from Mumias sugar company. Kumbe wameweka pan paper. Hiyo mashine ya pan paper na nini yote tunafunga. Bali ukipanda kuna ile kitu inaitwa hemp. Karatasi na kutengenezwa mzuri sana kwa hiyo hemp kwa miezi sita peke yake. Wewe na hizo mjengo tunaweka kwako unatengeneza kamba. Hiyo kamba ukitengeneza ile ni ya kunyonga wa hii. Wa hii. Wao vijana ni kesho, ati vijana, ati kazi kwa vijana kazi ile mnapewa na kuchimba mitaa. Alafu mnapewa wili pare na ile kipakuo, ngoja niongee. Ukiwa Mrui hata mimi nilikuwa mkoa. Tena mimi nilikuwa chokora. Mnapewa kazi hapa ati mnachimba mitaro. Kweli rongo? Kweli rongo? Alafu mnapewa kijiko ya kupakua hiyo na umemaliza form 4 jamani. Alafu mnapewa wili pare. Hii wili pare sasa wetakuwa kusaidia. Na watoto wao, wanaenda university za ngambo, wakimaliza huko ngambo, wanatelua kwa mbasada, wakikuti hapa, napendo na Mercedes. Alapu watoto wenye watumia mbeta wikipara. Wikipara, chini! Chini! Wikipara wapi? Chini! Wikipara wapi? Chini! Alapu ukienda kule nimesema huko, muta akimaliza form 4, huko sugoi, manake form, hapana, muta akimaliza form 4, anapewa kazi. Watu wa class 8 ndio wanapewa makomishoni. Unaambia aenda ukue chairman na commission fulani hii. Ukishaiiba saa zile Kinyata anasema utoa hii pesa namna gani watu anasema tumeonea. Tangu independence kuna majenerals ngapi ya army kutoka kwa Waluya? Hakuna. Tangu independence kuna mambasada wangapi kutoka hapa? Hakuna. Sisi tunapeanga ile kamnyama ya mkia kanafanywa hivi ndio tunapewa. Alafu nakuta wengine wanakuja hapa sisi tunaenda huko. Esendi somleo wa makana. Mliona mkulia mmoja, ngoja, mliona mlia amekaa pale, na mnaona mlia mwingine anapia kwa mlia mwingine, si ndio? Alafu ule mlia mwingine akasema wewe rejected. Akasema enda tafuta vitu zingine ulete. Sinileta. Na sinilipewa. Tangu independence. Kuna mlia gani ambaye amesimama kama mimi akasimama pale isipokuwa Elijah Masindani mazingine mlia? Wale walio ambao walikuwa maana katika nchi hii walikuwa watatu peke yao. Ya kwanza Elijah Masinde. Wa pili wa Manua Kijana. Wa tatu nisome nisome. Wa tatu Moses Mudamba Mudavadi. Wewe Mungu. Moses Mudamba Mudavadi. Wacha Mudavadi ule aliyekufa sio huyu. Ah, ah.
Mudavadi alipopea Ministry of Water. Ninataka kuniharibia. Mimi kuanzia leo nataka nikija Bungoma wenyewe mnanichunga vile mmenichunga hapa. Na mwenye analeta kumbafu mnamwambia naye aenda. Na nikimaliza mnafungua nji. Njia. Na wale wa kuombaomba pesa waende kisuko. Kisokoni. Umesikia? Wakati Moses Mudamba Mudavadi alipokuwa waziri wa maji, mliona aliandika wapi? Aliandika Western. Yes. Aliandika Western. Aliandika. Alipokuwa mimi waacha huku kwako, mimi nilikuwa nimezaliwa. Local government mpaka wakati wabunge wakaanza kulia ati huyu mtu is too much lawyer. Anasema ati wameandika walio wengi. Shukuku ndiye alisimama akasema hata nyinyi pia mlikuwa mnaandika wetu wenu. Kweli ama nini? Wacha niendelee. Kuna ile kitu inaumanga watu. Kuna ile kitu inaumanga mtu mpaka anakufa. Wanasema mkolo nako kufa. Na hiyo kitu iko na gharama yake. Gram moja peke yake ni dola 1500. Kuanzia leo ukiwa na nyoka mahali usiue. Tafadhali ukiwa na nyoka usiue. Utoe ufuizi. Utoe ingine takuonyesha vile tafanya kama tumemaliza. Wazungu ndio atakuwa kitolea wewe sio wewe. Alafu kiuza yenye $1,500 kwa kitu kwa kuma kamoja tu. Alafu ikiwa mzee hapo tunaleta watu kutoka Uganda wanajua walio hawajui kuchinja nyoka. Wanachinjia hiyo nyoka, hiyo nyama tunaweka mahali tunapeleka China au Chinese wakishakula kwanza. Sio kwanza. Nasema deni yetu tu. Deni tumelipa. Alisha bangi, wacha nirudi kwa bangi. Ukiona Museveni amealisha bangi, Waisraeli ndio wameenda kumpandia. Ile pesa ambayo itatoka huko, unajua bangi inatengenezanga nini? Ile fiber inatengeneza hii. Hii tumekaa hii. Hii yote ni bangi. Haya, ukiona kuna chumbi ya bangi, kuna biskuti inatengenezwa inawekwa kwa bangi huko. Kuna gudigudi za bangi. Unaelewa? Lakini kitu ya maana ni kutibu watu. Manake Amerikani saizi ukienda huko ukiwa na malaria, daktari anakuangalia, nasema haka nifanye namna gani, anaandika kitu, enda vuta. Niongee. Siku ya Ijumaa Waislamu wako hapa? Waislamu Ijumaa mtakuwa mnaenda kwa mimi kwa msikiti na kulala nyumbani. Na hiyo siku ya Ijumaa kuna mtu ataenda kufanya kazi. Hiyo itakuwa ni holiday. Kwa nini? Tutakuwa na uchumi kiborozwa kwa 24 hours. 24 hours. Unaingia usubuhi saa 2, unatoka saa 10. Mwingine anaingia saa 10, anatoka saa 5. Mwingine anaingia saa 5, anatoka usubuhi. Si uchumi umeenda juu? Kweli rongo? Kuajiriwa kazi. Sasa pale mtu mmoja kufanya kazi, lunch time anakula anakuwa na tumbo hivi na kale kama msikiti, sasa ataleta kwa ofisi. Watu watafanya kazi mfundisho kwa masaa 8. Wanaenda alafu mshahara itakuwa every half month end. Siku 14. Mambo ya kufunika kuliza huku. Haya, wacha tena niendelee nisiendelee. Juzi nimetukanwa na bishop mmoja wa Kikatoliki kutoka Nyeri. Na tena nikakutana na mtu anaitwa Margaret Wanjiru. Waliniita wazimu na mimi ndiye nimesoma zaidi ule wa kutibu wazimu. Alafu ile mtu anaitwa Murathe. Murathe alikuja akasema, lakini huyu mtu wajakoya. Alisema kwa TV jameni. Kweli? Alisema ati huyu mtu tutungulie mambo yake. Kwanza kabogo ndiye alianzika. Alafu akasema, hii mtu hata wacha na fadhali tu ni heri tu Railand yawe anahalalisha. Unasikiaje hiyo? Nani alianza mambo ya bangi? Bangi kuanzia leo itaitwa wajakoya. Nawashukuru watu wa Bungoma. Nawashukuru watu wa Bungoma mara ngapi? Watu wa Bungoma tumekuwa tukiwa hapo kwa miaka mingi.
Hile kitu mimi nataka kufanya ni hii.